Mgombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini kupitia CCM Paul Makonda ameendelea na mikutano yake ya kampeni katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha, ambapo ameamua kutembelea katika maeneo mbalimbali ambako watu wanafanya shughuli zao, akisema wakati mwingine huenda watu hawa wapati fursa ya kuhudhuria mikutano mikubwa ya hadhara ya kampeni ambayo inakuwa inaitishwa kwa sababu hawawezi kuacha majukumu yao. Hivyo akaona ni bora awafuate moja kwa moja katika maeneo yao ya kazi, ambapo kwa kwanza ametembelea katika viwanda mbalimbali vilivyopo hapa Arusha na kuzungumza na wafanyakazi wa viwanda hivyo, na pia amefika mpaka eneo ambako wanajengwa uwanja wa Afcon na kuzungumza na wafanyakazi mbalimbali wanaoendelea na shughuli zao katika uwanja huo, wakiwemo wale wanaoshughulika na masuala ya ujenzi na vibarua na watu wengine mbalimbali, na kubwa zaidi akiwaomba kura, kumwombea kura Dr. Samia na kuambia waendelee kudumisha utulivu na amani. Lakini pia ameelezea vipaumbele mbalimbali ambavyo wanakwenda kuvitekeleza pale ambapo atafanikiwa kuingia bungeni na kwa mbunge wa Arusha mjini. Mimi ni Bakari Chijumba. Hii ni Ayo TV. Nyinyi mlipo hapa mna watu wanaowategemea. Kuna watu wanaishi kwa kazi hii. Yaani ili vumbi mnalokula hapa, kuna watu wanafanya nini? Wanaishi. Naombeni pia na wao mkawahamasishe. Wakawe sehemu ya nini? Ya kupiga kura. Wafanyakazi wote walioko kwenye jimbo la Arusha, hususan wa viwandani, wanayo haki ya kwenda kupiga kura tarehe 20 ngapi? 29. Lakini sio hivyo tu, wafanyakazi wa viwanda vyetu vyote vya hapa jimbo la Arusha wajue pia wao ni wanufaika wakubwa wa amani, kwa sababu wawekezaji wanaowekeza kwenye nchi yetu, kwenye mkoa wetu, kwenye jimbo letu, kwa sababu kuna utulivu na nini? Amani hii ndio inatufanyia mtaji wa kwanza wa kuwaleta hata wageni wenye mitaji kuja kwenye nchi yetu. Na amani hii ndio inatengeneza fursa ya ajira kuongezeka, kwa sababu serikali haiwezi kuajiri kila mtu. Kwa hiyo tunapoilinda amani na tunapokwenda kupiga kura tarehe 29, tunatengeneza tena mipango ya miaka 5 ijayo. Kwa hiyo mnapokwenda kupiga kura kuwapata wabunge, maana yake mnaenda kuongeza watu wenye ufahamu wa kutengeneza sheria nzuri zaidi ili wawekezaji wazidi kuingia wapi? Chini. Kama sera zingekuwa mbaya, mahusiano yetu ni mabaya, amani hakuna, huyu bwana asingekuja hapa nchini. Kwa hiyo ndugu zangu wenye viwanda, kwamba nyinyi ni wanufaika namba 1 wa sera na mpango wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuwafanya wageni waje nchini na wawekeze, sisi tupate nini? Ajira. Kwa hiyo tunapokwenda kupiga kura, tunajua kabisa tunaenda kuchagua maisha yetu. Ukikaa pembeni, manake umekubali watu wengine wachague maisha yako kwa niaba yao. Yaani unaruhusu mtu akupangie mpango wa namna gani uishi. Moja ya ajenda kubwa tunao jimbo la Arusha, ambapo pia maandiko kwenye ilani ya chama chetu, ni kuhakikisha viwanda vinaongezeka katika jimbo letu la Arusha. Na tayari kuna Wachina wamekuja, tunatafuta heka 1000, wanataka kujenga viwanda 300. Lakini naomba tarehe 29 tendeni tukapige kura, tuhamasisheni watu wakapige kura. Akiwa hapa katika eneo ambapo unajengwa uwanja wa Afcon jijini Arusha, Paul Makonda baada ya kuhitimisha kuongea na wafanyakazi hawa, wakapata fursa pia kumfanyia maombi maalum, wakimtakia heri na kumwomba Mungu ampe uzima na afya, lakini pia amjalie aweze kushinda ubunge katika jimbo hili la Arusha. Ninaomba watumishi wenzangu tufumbe macho tuweze kumweka kiongozi wetu mikononi mwa Mungu. Baba yetu ulio juu mbinguni, tunakushukuru kwa masaa haya ambavyo umeweza kukubali mtumishi wako aweze kufika katika kituo hiki, maana sisi hatukutegemea, lakini imekuwa ni miujiza ambayo wewe umeifanya kwa mchana huu wa leo. Hakika Baba, mkono wako umeonekana, maana maeneo haya tunafanya ibada za asubuhi kabla hatujaenda kazini. Lakini Baba, ufunguo wa maisha kwa yule yote ambaye anaelewa nini maana ukuu wako, ameona kwamba Baba, mkono wako umeonekana katika maeneo ya kazi ya uwanja wa Afcon. Maana kiongozi huyu tunamwamini, tunakubali hata kila alichotuahidi Baba, akienda katika utendaji wa kazi yake ya ubunge. Hakika Mungu wetu umpe ujasiri. Ninaomba kwa imani nikiamini Baba utatenda, kupitia jina la mwana Yesu Kristo aliye mwokozi wa maisha yetu. Wote tuseme amen. Baada hapo umetembelea pia kwenye maeneo mbalimbali, kata mbalimbali za jimbo la Arusha mjini, ikiwemo na kuzungumza pia na wazee akiwaomba kura.
Mimi ni Bakari Chijumba. Sauti ya wananchi inasikika kwenye sanduku la kura. Ukipiga kura, kiwango cha idadi ya watu waliopiga kura kinatoa tafasiri ya imani na matumaini walionayo wananchi juu ya wale viongozi. Lakini la pili, kinaweka deni kwa viongozi waliochaguliwa kwa kura nyingi ya kwamba tusibweteke, kwa sababu uchaguzi ujao zikishuka kura zetu ni tafasiri ya kutokufanya vizuri na kukubalika kwa jamii iliyochagua. Kwa zoezi la upigaji wa kura ni zoezi muhimu sana, na ambalo sisi itatuwezesha kwenda kwenye mamlaka wakati wanalinganisha kata gani imeongoza kwa kura nyingi, ndivyo itakuwa vile vile ambavyo sauti zenu zilizoko kwenye sanduku la kura zitakavyoongea kwa sauti kubwa kwenye miradi ya maendeleo kwenye kata husika. Baraza la madiwani au bunge ni vyombo vinavyokwenda kupambania keki ya taifa kuja kula na wananchi wake kwenye maeneo waliochagua. Kwa hiyo keki hiyo inaongezeka thamani kama ulikotoka ulikuja na nguvu kubwa.